Basi naomba wale maofisa ambao wamekuwa posted hapa Kianjokoma police station moja hapa mbele. Sisi tulikubaliana kwamba kitu tunataka kuanzia sasa ni reconciliation and reconstruction. Reconciliation tukasema tubudhie ngoro zetu zote, kila mtu abudhie ngoro yake, aseme yaliyopita imepita. Yaliyopita imepita. Tugange aliyomo na inja na injayo. Kwa hivyo ninyi na wasihi tafadhali, mkiona hawa tumeletewa na serikali, muwakubali kwa moyo yenu yote. Security ni sisi zote. Tusaidia na hawa ndugu zetu au watoto wetu wamekunja hapa. Kama kitu inatendeka, wacha tumeana ripoti. Kama ni kwa DCC, OCPD kwa hapa, mpatie ripoti, mwambie hapa inafanyika hivi. Nafikiri kazi itakuwa mzuri. Wale askari wetu wamekuja, unajua kuna ile kitu unaweza ona mtu anatamuka na haitoki kwa roho yake. Lakini leo hii, mimi nimesimama mbele yenu nikisema nimeona kabisa kabisa kama wananchi wa Kianjokoma kwa roho safi sana wamekaribisha wale vijana wetu askari wapya wameletwa hapa, na wameafikiana na wao kwamba watashirikiana kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba usalama imedumishwa ili wananchi washughulike na maendeleo yao ile hali ya kawaida ya kujitafutia riziki. Tumewakaribisha na mikono miwili, tutafanya kazi pamoja. Sisi ni watu wa amani, hakuna shida. Ni vyenye tu tunaomba, hata kama hiyo mambo iko kotini nirundie tena tafadhali, kama mama tunaomba hao watu wanaongea mambo mingi wanataka hiyo kindonda iamke tena. Tafadhali hiyo ndio tungeomba kwa unyenyekevu, na tuseme hao askari tutakaa na wao pamoja, tutafanya kazi nao pamoja, na wasiwe na wasiwasi.